We continue talking football and moving on to some athletics now. We have Dominic Ndigiti, our own athlete who triumphed at the World Under 18 Championship. And Joshua Makori met up with him while they were at the school games in Embu. And he had a few things to talk about his career where he talked with Joshua Makori. Listen in. At just 18 years old, Dominic Ndigiti is walking to greatness. Ndigiti, a Form 3 student at the Kiandege Secondary School in Nyamira County, has already shown at local, national, and international levels. His zeal for athletics has a push from individual circumstances as he comes from a financially challenged family. Nilipomaliza darasa la 8 mwaka 2015. Nilikuwa tu niko salama, nilimaliza mtihani vizuri, lakini sasa wakati nilipoitwa shule, nilienda shule nikasoma term 1 term 2 nikafukuzwa. Nilipofukuzwa nilianza kuenda contract sasa kufanya mazoezi tu. Nani alikupeleka shule wakati uliacha? Shule ni Nyantika Mayoro. Nyantika Mayoro aliniandikia barua, nikaenda paka shule ya Kiendege. But Ndigiti chose to be fueled by his situation and he began the journey to financial freedom by winning a bronze medal in the 10,000 meters walking race at the IAAF World Under 18 Championship. Maisha yangu yamebadilika kwa sababu tulikuwa wachochole sana katika familia yetu. Nilikuwa maskini zaidi, hata sikuwa hata na kitanda ya kulala. Lakini round hii niko na kitanda na lala mzuri nikifika nyumbani, sina shida nyingi. Going forward, Ndigiti, who is the National Secondary School Games champion, is aiming to fly Kenya's flag ever higher. Mashindano ambayo ninaenda mwaka huu ni ya Finland, mle Europe. So ninajitayarisha vizuri na natumai kuwa mwaka huu nitafanya mazuri sana. Ndigiti's childhood dream of joining the Kenya Defense Force KDF has also come to pass. Mimi kwanza niko na furaha kwa sababu siku moja nilikuwa nafurahia kuwa nikiangalia wanajeshi jinsi ambavyo wanavaa, nafurahia sana nikiwaangalia. Sasa mimi nikiingia huko nitakuwa niko ndani ya serikali. Veteran worker Samuel Gathimba, who won bronze at the Commonwealth Gold Coast Games, may be nearing retirement, but at just 18 years old, Ndigiti's walk to greatness is seemingly just beginning. Joshua Makori, NTV Sport. Very, very good.